DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako venao kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mdau wa soka popote pale ulipo, unaweza ukashana nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi utapata kuiona hapa komenti yako. Karibu kwenye dimba la michezo ili tuweze kujuzana yale yote ya kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, ripoti kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kuelekea katika siku ya Simba Day. Hapana shaka tumeweza kuona mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea kupamba kasi kunako klabu soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo hii Simba Sports Club wameweza kumtangaza golikipa wao mpya Musa Kamala, moja kati ya golikipa wa kimataifa ambaye ametambulishwa hivi karibuni ndani ya klabu soka ya Simba kuja kurithi nafasi ya Ayubu Rakredi ambaye hivi karibuni amepata majeraha akiwa mazoezini huko Egypt. Na so far zimebaki ama ya imebaki siku moja tu Simba Sports Club kwenda kwenye tamasha lao kubwa la Simba Day, ambapo wanatarajia kulifanya hapo kesho kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, hasa mara baada ya kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kabla ya siku yao ya Simba Day. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa akizungumzwa kwa nyanja tofauti tofauti, hasa mara baada ya kuwepo na uvumi mwingi kwamba ameondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Kibu Denis Prosper ambaye ameweza kuwashangaza wadau wengi kwelikweli kuonekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akiwa anafanya mazoezi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka tuliweza kuona yale yote yaliokuwa yakiendelea baina ya klabu ya soka ya Simba pamoja na mchezaji huyo, lakini pia tuliweza kuona kwamba mambo mbalimbali yalikuwa yakiendelea katika social network mbalimbali, huku ilikuwa ikimhusisha nyota huyo ameondoka na kwenda Ubelgiji kwa ajili ya kufanya majaribio, na wengine walikuwa wakisema ameenda Norway kwa ajili ya kufanya majaribio vile vile. Kiukweli ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza wadau wengi kumuona tena Kibu Denis akiwa ameweza kutinga jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Je, Kibu Denis ni kweli aliondoka ama kulikuwa na mambo fulani ambayo yalikuwa yamembana kiasi kwamba yakamfanya shindwe kusafiri na klabu ya soka Simba kwenda huko ughaibuni? Wewe unafikiri ni nini ambacho kinachoendelea baina ya Simba Sports Club pamoja na mchezaji huyo?